Nguzo za Uislamu ni tano. Ni mtu kushuhudia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wa Allah. Ya pili ni kusimamisha swala. Ya tatu ni kutoa zaka. Ya nne ni kufunga saum mwezi wa Ramadhan, na ya tano ni kufanya haji kwa nyumba ya Allah kwa yule mwenye akona uwezo.